uweze kuwa mwanafamilia wa News Online TV, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii kisha alama ya kengele. Asante. Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa ya News Online TV? Awali ya yote nipende kukushukuru na nipende kukutakia Happy Valentine Day. Siku ya leo tarehe 14 duniani kote kumekuwa na desturi, kumekuwa na tabia ya Watanzania pamoja na duniani kote kusherekea na kuweza kufurahia siku ya Valentine Day. Kwa hapa Tanzania tunaita siku ya wapenda. Now, katika siku hii ya leo kuna tukio kubwa ambalo linaenda kutokea mbele, tukio ambalo hatuje kuliona, tukio ambalo msanii Diamond Platinum pamoja na mwanadada Zuchu wanaenda kuvunja rekodi, na Zuchu anaenda kuandika rekodi yake mpya kabisa baada kuwa na mahusiano kwa kipindi cha muda mrefu na Diamond Platinum. Kama tunavyofahamu, msanii Diamond Platinum pamoja na Zuchu kwa siku ya leo wameweza kupanga siku ya kuweza kufunga ndoa yao katika usiku wa Zuchu au usiku wa Valentine Day. Mwanadada Zuhura aka Zuchu ambaye ameweza kutangaza siku yake ya harusi, ambayo waliweza kutangaza tarehe kwamba ni tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya Valentine Day ndio siku ambayo atavishwa pete na msanii Diamond Platinum. Na siku hii imewadia na siku hii imeshafika, na tunatarajia itapofika mishale ya saa moja, kuanzia saa moja na kuendelea, tunaweza kuona shamra shamra za harusi pamoja na vitu kibao ambavyo tumeweza kuahidiwa kutoka kwa mzee baba Diamond Platinum pamoja na mwanadada Zuchu kupitia katika akaunti zao pamoja na akaunti nyingi za watu wa karibu wa Wasafi. Wameshaanza kuthibitisha kwamba leo ndio siku ile ambayo Zuchu anaenda kuvalishwa pete na mzee baba Diamond Platinum. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, utaweza kusema kwamba kwamba Diamond Platinum hajawahi kumvisha mtu yeyote pete, na hii inaweza ikawa ni rekodi mpya kuweza kuwekwa katika wasanii wote au katika wadada wote ambao wameweza kutoka nao. Msanii Diamond Platinum hajawahi kumvisha pete mtu yoyote, na hakuna mtu ambaye aliweza kuchumbiwa na mzee baba Diamond Platinum. Lakini hii imekuwa tofauti kidogo kwa mwanadada Zuchu, ambapo hivi sasa ameweza kuchumbiwa na harakati zote zimeweza kukamilika, taratibu zote zimeweza kukamilika. Na upande wa Khadija Kopa, nikimaanisha mama mzazi wa Zuchu, ameweza kuthibitisha hilo. Lakini pia upande wa mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platinum, ameweza kuthibitisha hilo na kuweza kutoa baraka zote kwamba Diamond Platinum afunge ndoa na mwanadada Zuchu. Leo ndio historia inaenda kufungwa na historia inaenda kuvunjwa kwa kuvishwa pete kwa mwanadada Zuchu, na itakuwa ni mara kwanza kwa Diamond Platinum kumvisha mtoto wa kike pete, na itakuwa mara kwanza kwa mwanadada Zuchu kuweza kuvishwa pete na mtoto wa kiume, nikimaanisha siku ya leo ambayo Diamond Platinum ataenda kumvisha mwanadada Zuchu pete ya uchumba na pete ya ndoa yao ambayo wameweza kutuahidi katika siku hii ya tarehe 14 mwezi wa pili. Nataka kusema kwamba dunia imesimama au Tanzania imesimama kuweza kushuhudia tukio hili ambalo linaenda kutokea usiku wa leo, na watu wa Tanzania wengi wamekuwa macho kabisa kusubiria tukio hili likiweza kutokea katika viwanja vya Mlimani City, ambavyo shughuli hii inaenda kumalizika pale. Hakuna mtu asiyependa kumuona Diamond Platinum akiwa ameonekana katika vazi la suti na kuweza kuvisha pete mwanadada Zuchu, na hakuna mtu ambaye hafurahii na atamani kuona kwamba mwanadada Zuchu amepiga goti huku akisubiri pete kutoka kwa mzee baba Diamond Platinum. Ikifika muda huo, basi kila mtu atakuwa macho na kila mtu atakuwa na furaha kuona jambo hilo likiweza kutendeka machoni mwake. Hakuna mtu ambaye anataka kupitwa, hakuna mtu ambaye hapendwi kuona vitu vizuri ambavyo vinafanyika siku hii ya leo. Penzi la Diamond pamoja na Zuchu limeweza kuchukua muda mrefu kidogo kuwepo katika mahusiano baada tu ya Diamond Platinum kuweza kuachana na Tanasha Dona, kama vile ilivyokuwa kwa mwanadada Azari the Boss Lady alivyoweza kuachana na Diamond Platinum, basi ndio vile vile msanii Diamond Platinum alivyoweza kuamua ku move on na kuweza kumchumbia mwanadada Zuchu. Kama unaofahamu kwamba mwanadada Zari the Boss Lady zimepita siku chache tu toka ameweza kutambulisha mpenzi wake mpya kupitia mitandao ya kijamii. Baada tu ya kumtambulisha Diamond Platinum ameamua kufunga ndoa na mwanadada Zuchu kwa kuweza
kureplace ile sehemu ambayo ameweza kuachwa na mwanadada Zari. Watu wengi walikuwa kizania kwamba harusi hii ya tarehe 14 mwezi wa pili ambaye ni siku ya Valentine Day itakuwa ni harusi baina ya Diamond Platinum pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady, lakini mambo yamekuwa sio hivyo na mambo yamekuwa tofauti na vile jinsi watu walivyokuwa wakifikiria kwamba Azari ndio atakuwa bibi harusi wa harusi hii ya tarehe 14 mwezi wa pili. Lakini bibi harusi wetu ni anatoka hapa hapa Bongo na ni Mtanzania mwenzetu na ni mtoto wa msanii, nikimaanisha mtoto wa Khadija Kopa ambaye tunamfahamu kwa jina la Zuhura, lakini jina lake kabisa ni Zuhura, ambaye ni mtoto wa Kizanzibari na ni mtoto ambaye amelelewa katika maadili ya dini ya Kiislamu. Na Diamond Platinum tunamfahamu kabisa na yeye yupo katika maadili ya dini ya Kiislamu, mambo yao yapo safi kabisa na harusi yao inaenda kufunga kwa sababu wana kila sababu, wana kila sifa na wana kila kitu ambacho kinasababisha wawili hao waweze kufunga ndoa siku hii ya leo tarehe 14 na mwezi wa pili, siku ya wapendanao. Na kila mtu ameweza kuona jinsi gani siku hii watu wengi wakiweza kusherekea na siku hii watu wengi wakiweza kufurahia wakiwa pamoja, wakiweza kufurahia na familia zao, lakini pia watu wengi wameweza kusherekea wakiwa na wapenzi wao. Hakuna mtu ambaye apende kusherekea siku hii akiwa na mpenzi wake, wala hakuna mtu ambaye apende kusherekea siku hii akiwa na familia yake. Ni jambo zuri na ni jambo ambalo linafurahisha na ni jambo ambalo linavutia zaidi kumuona Diamond Platinum pamoja na Zuchu wakiwa pamoja na wakiamua kujenga familia iliyo moja. Tuwaombee kwa kila kitu ambacho wanataka kukifanya kwa wakati huu basi kiweze kufanikiwa na waweze kuwa na mafanikio mazuri katika maisha yao ambayo wanaenda kuyaanza, katika maisha ya unyumba pamoja na maisha ambayo wameweza kuyachagua wenyewe, kuwa watajengaje familia yao na wataweza kujenga vipi familia ambayo itakuwa na uvumilivu, lakini pia familia ambayo itakuwa na ukomavu katika misingi yote ya dini pamoja na misingi ya kijamii. Watu wengi wameweza kuomba dua nyingi kupitia mitandao ya kijamii kuweza kutoa baraka kuhusiana na ndoa hii ya Diamond Platinum pamoja na mwanadada Zuchu, lakini watu wengi wameweza kutoa baraka zao kupitia media mbalimbali. Mameneja kibao wa Diamond Platinum pamoja na mameneja wa Zuchu wameweza kutia baraka zao kuhusiana na issue hii ya mzee baba Diamond Platinum kufunga ndoa na mwanadada Zuchu. Ili kuweza kupata update mbalimbali ambazo zitakujia kupitia channel yako pendwa ya News Online TV, unabudi kuweza kuturn on notification, lakini pia uweze kubonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako ili uweze kupata zile update mbalimbali na usiweze kupitwa na chochote ambacho kinaendelea muda huu hapa Mlimani City kwa kile ambacho Diamond Platinum anataka kukifanya mbele ya mwanadada Zuchu. Wewe bonyeza subscribe kisha turn on notification na uweze kufuatilia muda wote na utapata update zote ambazo tunazidropisha kupitia channel yako pendwa ya News Online TV. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejikishia kuwa mwanafamilia na moja kati ya watu ambao watakuwa hawapitwi na chochote kuhusiana na habari zinazotupishwa.